Sasa serikali inajenga kilomita 8,319 za mkongo wa taifa wa mawasiliano, na hadi Septemba mwaka huu malengo yetu kama serikali ni kujenga, ilikuwa kujenga kilomita 15,000, na tunataka tujenge kufikia kilomita hizo itakapofika mwaka 2024. Kwa hiyo kutoka 8,000 mpaka 15,000 bado kiasi kidogo, na sisi tumejipanga kufikia kiwango hicho. Kwa hiyo inawezekana. Ndugu washiriki, serikali kwa kuzingatia umuhimu huo na maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi imechukua kwa uzito mkubwa, ambapo mwaka wa fedha 2021-2022 serikali imetenga fedha za ujenzi wa mkongo wa taifa shilingi bilioni 170. Fedha hizo zitawezesha kujenga kilomita 4,244 za mkongo ili kufikia jumla kilomita 12,563. Swala hili litawezesha watoa huduma za mawasiliano kutumia miundombinu hii kuboresha huduma za mawasiliano nchini na kurahisisha ufikishwaji wa internet kwenye ofisi mbalimbali za serikali na za binafsi. Mheshimiwa Waziri alikuwa ananiambia kwamba wadau hawa kwenye mjadala wao wamekuwa kionyesha kwamba gharama za kuvuta mkongo kufika mahali ulipo zimekuwa kubwa mno, kwa sababu kila mmoja anatamani sasa huduma hii imfikie nyumbani kwake. Serikali imelichukua hili na itafanyia kazi. Tume ya TEHAMA, wekeni mikakati mahususi ya kusajili wataalamu wote wa TEHAMA nchini, ili kwanza tuwe na database ya wataalamu wetu, na mwanze na mkutano huu kwa kuwatambua wote walioko hapa. Lakini mnaweza kubuni utaratibu mwingine kimikoa, labda kama kuna vyama, kwa namna yote ile mtakayoona inafaa, lakini tupate database ya wataalamu wa TEHAMA nchini ili wezeshe kufikisha lengo la kuwasajili wataalamu hao. Na lengo letu ni la kufikia 5,000 wataalamu kufikia mwaka 2025. Kama itakuwa zaidi, itakuwa mzuri zaidi. Tunataka tujue uwezo wetu. Nasema hili kwa sababu nimepata fursa kadhaa ya kupita kwenye maonyesho mbalimbali. Nimeenda Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nimekuta watu vijana wa Tanzania wanaonyesha namna ambavyo wameendelea kwa TEHAMA. Yako maonyesho ya sayansi na teknolojia yalifanywa Dodoma, uwanja wa Jamhuri. Nimepita kwenye mabanda, nimekuta vijana wa Tanzania kutoka shule za msingi wanatengeneza radio na inapokea station zote. Sasa kama mtoto mdogo wa shule za msingi anaanza na hiyo kujua kumbe mawimbi ya radio yanaweza kufika kwenye hicho chombo kwa kuunganisha hilo, na yako clear kabisa. Akasema hii ni FM radio yangu. Ni hatua mzuri. Sasa akikuwa akienda mpaka chuo kikuu atakuwa hatari. Na kwa hiyo tutaendelea kuhakikisha kwamba tutatoa fursa pia za maonesho mbalimbali. Nilitamani kupita kila banda hapo. Najua wengine nimewakosa kuwapitia, lakini natambua uwepo wenu na kazi nzuri mnayoifanya hapa. Kwa kuzingatia umuhimu wa mapinduzi ya 4 ya viwanda, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari tumejipanga kuwezesha hili kwa kushirikiana na wadau wetu mbalimbali wa maendeleo, ili Tanzania isiachwe nyuma kiuchumi kwa kukosa fursa zitokanazo na maendeleo ya TEHAMA yanayotokea duniani kote. Sisi kama wizara na wadau wote tuliopo hapa tuna wajibu wa kuhakikisha kuwa ifikapo mwaka 2025 malengo yaliyowekwa na serikali kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 yanafikiwa, ikiwemo 80% ya wakazi wote nchini kufikiwa na miundombinu ya mawasiliano na huduma ya interneti ya kasi, yani broadband. Katika kuhakikisha tunafikia lengo hili, tumeanza ushirikiano na Shirika la Umeme Tanzania ili panapofikiwa na huduma ya umeme basi na huduma ya interneti ya kasi iweze kufika.